ajili ya neema yako jioni ya leo. Tunaomba akili zetu zipotee, lakini wewe Yesu uonekane. Jina lako liinuliwe, jina lako libarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Na bariki huyu muda ya mafundisho, naomba mimi kama nabii napotea, wewe Mungu mkuu uonekane. Shuka kufundisha sisi watoto wako. Baba, tunatamani sana mafundisho kutoka kwako. Yesu, tunaamini utafanya mambo makubwa sana katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana. Amen. Amen. Leo ni siku ya mafundisho. Leo tunaanza na mafundisho yetu juu ya Roho Mtakatifu. Amen. Watu wengi sana leo wanateseka kwa sababu wajui ndani yao Roho Mtakatifu anafanya kazi gani. Roho Mtakatifu anaweza na mabote anachukua sana kwa sababu uko hapa. Amen. Leo na mimi ni siku ya mafundisho. Ni tofauti sana na siku ya kesho, Ijumaa, siku ya maombi, tofauti sana na siku ya mapenzi ya Ijumaa. Ni tofauti sana na siku ya kuabudu au kuabudu ya Ijumaa. Amen. Hii tumeandika na kibao hapa. Tumeanza mafundisho kubwa hii inaongelea juu ya Roho Mtakatifu. Ujumbe kuu, unajua maisha yao ya Roho Mtakatifu ni swali. Amen. Watu wengi sana wanawaza wako na Roho Mtakatifu kwa sababu ya vitu wingi sana inafanyika ndani ya maisha. Lakini kwa nini swali kama haya? Nikiuliza swali leo, eske uko na Mungu, unaweza kujua uko na Roho Mtakatifu? Eske mtu na mtu anaweza kujibu? Leo watu wanawaza kazi ya Roho Mtakatifu kuangusha watu chini, ujiza, unabii. Ndio hapa Mungu anauliza swali, unajua maisha yao ya na Roho Mtakatifu? Ndio tumeanza leo. Tutaendelea kila Alhamisi na huyu mafundisho. Amen. Sio kila mtu ndiko na Roho Mtakatifu. Amen. Hapa chini imeandika kupitia Roho Mtakatifu, kupitia kuishi maisha yaliyojaa na Roho Mtakatifu, utaishi maisha ya ushindi kila wakati. Ndipo Roho Mtakatifu imejaa ndani ya maisha yake. Maisha yake yote ataishi maisha huu media na Roho Mtakatifu. Amen. Sasa huyu swali, unajua maisha yao ya na Roho Mtakatifu? Sasa Biblia imeanza kujibu kuanzia hapa. Kwa hiyo watu wanaandika nyumbani popote, unaweza kuandika jinsi Biblia inaonyesha, jinsi Biblia inavyozungumza Roho Mtakatifu. Namba moja, Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa nini Biblia inasema Roho Mtakatifu ni Mungu? Tutasoma kwa haraka Matendo ya Mitume 5:3-5. Ingine kwenye Biblia
mtu mmoja aelewe. Roho Mtakatifu ni Mungu. Tuko na Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Uwezi kusema ke mimi ni Mkristo kama bado uliyapokea Yesu Kristo kama mfalme ya maisha yako. Amen. Amen. Anania anaongea uongo na mtumishi wa Mungu Petro. Yeye mwenyewe amesema nikiuza nyumba zangu na takuleta pesa itafanya kazi. Hii nyumba ilikuwa inahitaji pesa dogo. Utamkuta kununua na pesa nyingi sana. Wamesema acha twende kudanganya mtumishi. Wameenda kudanganya Petro anaanza kuongea. Kwa nini unaongea uongo na Roho Mtakatifu? Kwa nini unaendelea kuongea uongo na Mungu? Petro alikuwa hajamaliza hata kusema. Biblia inasema Anania ameanguka chini, amekufa. Kwa nini gani? Kwa sababu uwezi kudanganya Mungu. Roho Mtakatifu ni roho ya kweli. Mimi siwezi kuamini mtu anaweza kusema mimi nimejaa na Roho Mtakatifu anaongea uongo. Vitu hivi sana inasumbua sisi wa Kristo leo kwa sababu ndani zetu Roho Mtakatifu hamna. Hekalu imekuwa mahali ya watu kutafuta utukufu. Hekalu ilikuwa mahali sema huyu watu wanatengeneza hata vitu. Mtu anaweza kuacha nyumbani, anakuja paka ofisi, lakini anadanganya mtumishi wa Bwana. Amen. Amen. Imekoma mahali ya kumchezea Mungu. Ukiona hata ndani ya hekalu, mtumishi mwenyewe anatembea na binti watano. Huyu binti anatembea na watu wawili. Huyu baba anatembea na mtu fulani. Wanawaza kazi ya Roho Mtakatifu kuangusha watu chini. Kazi ya Roho Mtakatifu sio kuangusha watu chini. Biblia inasema na Yohani 8:44, baba ya uongo ni shetani, ndani ya shetani hakuna uongo. Ukiona mtu anashika Biblia ndani zake ukweli hamna, anategemea shetani. Yesu kila mara kabla kuongea kitu alikuwa anasema sana, mimi ni ukweli, nasema ukweli, ukweli, ukweli. Ukitaka kutembea na mimi, lazima uishi maisha ya ukweli. Lakini watu wengi sana leo anashika Biblia, lakini ndani zake maisha ya ukweli hamna. Anania amekuja kutangaza mchungaji au mtumishi wa Bwana Petro. Yeye alikuwa anawaza anadanganya mtumishi wa Bwana. Aita alikuwa anadanganya Mungu mwenyewe kwa sababu Biblia imeandika utaona mimi kupitia watumishi wangu. Amen. Amen. Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe ndani ya mtu. Yesu Kristo duniani alikuwa amejaa sana na Roho Mtakatifu. Mpaka Yesu alikuwa anatawala popote alikuwa anafika, anatawala. Lakini kazi ya Yesu ilikuwa sio kuamsha watu chini. Kazi ya Yesu ilikuwa kubadilisha maisha ya watu. Na ongea na Wakristo. Huwezi kusema kwamba mimi ni Mkristo kama bado maisha yako hayabadilika. Ni Mungu. Vitu wewe uwezi, wewe kama wewe uwezi kufanya, kupitia Roho Mtakatifu unaweza. Mahali wewe kama wewe uwezi kufika, kupitia Roho Mtakatifu utafika. Amen. Ukiishi na Roho Mtakatifu popote utafika, utatawala. Leo sisi wa Kristo tumepoteza utawala.
tunakuja ibada wingi sana, tunaomba, tunalia, lakini Roho Mtakatifu ndani zetu amna. Namwambia mtu mmoja, uji sawasawa na Mungu, Yesu atakuinua. Amen. Uwezi unasema mimi nimejaa na Roho Mtakatifu, lakini wewe unaongea maisha ya roho. Anania anakufa kudanganya Mungu kupitia mtumishi wake. Watu wangapi leo biashara imekufa, ndoa imekufa, mafamilia imegawana, makazi imekufa kwa ajili ya kudanganya Mungu mwenyewe? Uwezi kusema umepokea Roho Mtakatifu kama bado unaendelea na maisha yako ya zamani. Siku Roho Mtakatifu ikishuka ndani ya maisha yako, kabla Roho Mtakatifu itawale, utaachana na maisha yako ya zamani. Watu wengi sana leo wanachezea Mungu, wanawazi wako na Roho Mtakatifu, lakini ndani yao Roho Mtakatifu hamna. Anania anakuja na furaha, anasema umeuza kwake, anasema aita Roho Mtakatifu alikuwa ameshafunguliwa. Apostle Petro amesema huyu mtu amedanganya. Petro anashaka, anasema kwa nini? Namwambia kwa watu, usikubali kutumishwa Mungu anayesimamisha Roho Mtakatifu alalamike kwa ajili yako. Akilalamika, vitu mbaya lazima vitokee kwako. Akifurahia, vitu vizuri lazima vitokee katika maisha yako. Kwa nini unadanganya Roho Mtakatifu? Naongea na mtu mmoja anasikiliza kwa hii muda. Kwa nini unadanganya Roho Mtakatifu? Unashika Biblia lakini bado malaya. Unashika Biblia bado mwizi. Unashika Biblia bado maisha kuongea uongo. Unashika Biblia wivu imejaa ndani ya moyo wako. Unashika Biblia unatengeneza na mashetani kwa ajili ya kuangusha watu wengine. Unashika Biblia upendo ndani ya moyo wako hamna. Unadanganya nani? Roho Mtakatifu sio kuvu ya spektakli. Nashika mwili wangu hapa, kitamba ya jasho, nakuja hapa, alipokea kwa Mungu, akisema naanguka chini. Kweli Mungu anaweza kufanya ujiza watu naanguka chini. Lakini hakuna ujiza kwenye Biblia imerudia mbili. Mara mbili hapo. Kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kama ni Mungu wako anaangushana tu watu kila siku, sio Mungu. Hata Yesu alikuwa anapona watu sio kila siku. Siku mwingine alikuwa anakupa watu chakula. Siku mwingine watu wanakuja misemo za kula mwili yangu. Siku mwingine Mungu anabariki. Ndio alikuwa tofauti kabisa. Mpaka Yesu kuelewa Yesu alikuwa ni nani. Roho Mtakatifu inafanya kazi sio wewe tu umepanga. Lakini Roho Mtakatifu inafanya kazi huko mbinguni imepanga kwa ajili yako. Ndio umeona hata na Mathayo 6 kishuka. Biblia inasema mapenzi yako ifanyike hapa duniani jinsi inafanyika mbinguni. Ukiacha Roho Mtakatifu aongoze maisha yako, Roho Mtakatifu inakutoa ndani ya mapenzi yako, itakuingiza na mapenzi ya Mungu mwenyewe. Utaishi maisha tofauti. Amen. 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 Ukijua kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako, uwezi tena kushindwa, utashinda. Biblia inasema tulikuwa siku 100 tunafundisha juu ya hakuna mtu amepata neema ya kuonana na Yesu Kristo, maisha yake ibaki vile vile. Mimi naamini sana, jinsi umepata neema ya kuonana na Yesu Kristo, maisha yako lazima ibadilike. Amen. Namba 2, Biblia inasema Roho Mtakatifu anaishi ndani ya mtu yoyote aliyepokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Eske wewe umepokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi ya maisha yako? Kupokea
barabarani. Mimi nimeokoka, kumeokoka, nimeokoka, mimi nimeokoka, nimeokoka. Watu wanasema, ah, huyu kweli kabisa ameokoka, kwa sababu anaenda kutengeneza madhehebu kwa ajili ya nguvu yake. Roho Mtakatifu ikishaingia, umeshapokea Yesu kama mfalme ya maisha yako, namba moja, ukiishi maisha ya ushindi, kila kitu ilikuwa inasumbua maisha yako huwezi tena kuona, kwa sababu Roho Mtakatifu itapigana kwa ajili yako. Tutachukua Wakorintho ya kwanza 3:16. Biblia inasema wewe ujui Roho Mtakatifu inakaa ndani yako. Mtu ameshapokea Yesu Kristo kama mfalme wa maisha yake, hawezi tena kuishi maisha ya zamani. Amen. Amen. Kama zamani ulikuwa unaishi maisha, familia zako zingine umezaliwa, hakuna mtu ameingia kwenye ndoa, kila mtu amezaa tu hivi anakaa na familia. Wewe hata umezaa, lazima Mungu ameingia kwenye ndoa. Ijalishi uko na miaka mingapi, lazima ufunge ndoa, kwa sababu umepokea Yesu Kristo kama mfalme wa maisha yako. Ndiye akaswali, ujui Roho Mtakatifu iko ndani yako? Roho Mtakatifu kama iko ndani yako, lazima uingize hii roho ndani ya nini? Ya kaa. Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako inafanya huo kilala, unaona tu baba anakuja na panga anakupata. Ukishtuka hivi unakimbia, unachukua Biblia mpaka mwingine anaenda kulala, anachukua Biblia kama mtu anaweka kifaa, analalia, anaona Biblia ile na ile. Utapigwa. Hii ni neno la Mungu, lakini kipi inalinda utakatifu ya tabia za matendo yako ndani ya maisha yako? Roho Mtakatifu ukishapokea Yesu Kristo kama mfalme wa maisha yako, namba moja, Mungu atabadilisha. Amen. Matendo yako, huwezi tena kuishi matendo ya zamani, utaishi matendo ya sasa. Itakuwaje huko na Roho Mtakatifu, lakini unaenda bado na kuna pombe, hata bado unaonekana na watu, Mungu anakuona ndani zako Roho Mtakatifu hamna. Unapitisha muda tu ndani yako, Yesu hayupo. Itakuwaje unasema mimi nimejaa na Roho Mtakatifu, naimba, mimi mhubiri, mimi nafanya kazi fulani, lakini maisha ya mapenzi bado yaani. Wengine wamefunga ndoa, wanaishi tendo la ndoa nje ya ndoa. Wengine wako bado wanaingia kwenye ndoa, wanaishi tendo la ndoa kama kawaida. Wengine wawizi, wengine wivu, wengine kutengeneza tai story. Wakristo mimi nasimama kama kamani kuongea ushuru huko ndani. Huyu ndani kusimama kama kuongea kutoa shida ya roho. Mambo mengi sana inafanyika. Nataka mtu mmoja aende. Ukishapokea Yesu Kristo kama mfano maisha yako, hii vitu hawezi tena kuendelea. Ukiona vitu kama hayo inaendelea ndani ya maisha yako, usiogope, kwa sababu amesema nimeshika Biblia miaka 50 na 40. Amen. Yesu yuko ndani yako. Nikodemu alikuwa amekaa zaidi ya miaka 50 na Biblia. Alikuwa anajua maandiko sana, lakini alikuwa bado hajapokea Yesu kama mfalme wa maisha yake. Ujui Roho Mtakatifu iko ndani yako? Amen. Amen. Biblia inasema roho ya Mungu inaishi ndani yako. Roho ya Mungu inaishi ndani yako, lazima uishi maisha ya ushindi. Hapo ipo belaa, iko na maana
shetani amekuja kukusumbua, malaika ya ulinzi amepigwa, wengine wamevunjika miguu, wengine wamepata shida ya mikono, wengine wametoboa macho, wewe umelala kama mtoto, umeamka asubuhi ukiwa katikati katika usiku. Kwa kila siku na kibi yako na tokea na watu. Tuko na watu. Mkristo lakini usiku ameshakuwa na watoto watatu. Anateseka na ndoa ya usiku. Kila siku akilala ndoto ambapo akiamka anaona kabisa kile kitu kufanya tendo la ndoa. Saizi anaota amekuwa na watoto wawili watatu. Anateseka kwa sababu bado hajapokea Yesu kama mwokozi wa maisha yake. Kupokea Yesu sio kuanguka chini. Kupokea Yesu sio kuongea lugha. Roho Mtakatifu ikishuka ndani yako itabadilisha matendo yako. Tutasoma Warumi 8:9. Warumi 8:9. Nataka mtu mmoja aelewe. Kama kweli Roho Mtakatifu imeiko ndani yako, huwezi kuishi maisha ya mbele. Mtu anajua Roho Mtakatifu hapa kanisa anakuja anaabudu Mungu. Ikifika muda kwa Mungu, anaabudu Mungu analia. Unajua watu wanafundisha watu Roho Mtakatifu wewe kulia. Roho Mtakatifu ni wewe kufurahi. Hata Yesu siku moja alikuwa amekuja akikuta Lazaro mkufu watu walikuwa msibani. Amelia akisema hapana, lazima niachishe msibani. Narudisha kula yangu kwa Lazaro amekufa. Amen. Utalia mpaka lini kwa Lazaro? Akimaliza kuuza kazi ya mwili, anaenda Yesu kutembea na baba ya watu. Huyu mzee kanisa anaenda kutembea na mtu fulani. Huyu anaenda kuiba. Yeye anaenda kuongea uongo. Yeye anaenda kufanya kitu fulani. Ukishapokea Yesu Kristo kama Bwana maisha yako, roho ya Mungu ikikuja kukaa ndani yako, inakutoa na maisha ya mwili, e utaishi maisha ya Mungu takatifu. Amen. Utaishi maisha ya Mungu. Amen. Amen. Hapo na bebe, ukiona mtu ameangusha pesa, umesema baba asamani, ukonda chukua pesa zako. Lakini mtu ya mwili anaona pesa, oh Yesu namshukuru sana kwa sababu hata wewe ulikuwa unajua kile natafuta pesa ya kula ugali usiku. Unaona kabisa mwenye pesa anaondoka na yeye. Siku moja nilienda kwenye matangazo ya ukundoni mishi bila kanisa moja hapo nyuma. Nilikuwa nimepaki gari na badilika matangazo. Gari ndio ibada moja imetoka watu wanatoka. Baba mmoja mfupi hapa anaonekana kama kwa kibakuli kuja ya benzi. Baba anatembea na kaptura yake na nini? Na habatani alikuwa amechoka kutembea hai hai. Kama mtu anapigana lakini anatembea. Bah! 10,000 imeanguka. Watu wametoka kabisa. Macho yamefunguka. Bah! Bah! Macho yamefunguka. Mmoja mtu wanataka kupigana kwa ajili ya 10,000, mmoja kuchukua bah amekuja. Mimi nimesema fanya lazima namwambie baba. Tumeiba ibada eh? Amesema nini nasema baba? Mimi nimeshauri kuchukua pesa pale. Nilimuuliza watu wamekaa pale ili kanisa pesa ya na alikuwa mtazamo wako. Hakuna mtu. Watu wote wanakata. Mimi Roho Mtakatifu anaongea na mimi, mtu amechukua hii pesa, ameenda kujificha choo. Unaangalia bado unaona kabisa baba amepata 10,000 na shida. Amekubali kwa amesema nini nikuteseka asubuhi mpaka sasa juu. Ilikuwa saa 12 tunaenda saa 1 mmoja. Amesema nini nikuteseka. Nimesema 10,000 isaidie hata nimalize hapo siku mbili tatu. Ee taka na kapata pesa zingine. Lakini unaipa pesa zangu. Na wewe unawa hapa wa kesho. Hii mtu alikuwa ameficha tu kwenye choo. Hivyo alikuwa anaishi na mambo kwa sababu choo yake kiko na mambo sana. Amen. Amen. Hii mtu alikuwa anaongea hata kwa kule nimesema fanya kwa kanisa. Ilikuwa ni 10,000 nilichukua ni tu kama chukua. Hata Mungu kwa kanisa. Lakini mwambie wewe ulipa pesa kwa sababu si mambo na sura kama ilikuwa ni sura ndani pigwa pigwa. Ameenda. Watu wanaiba hii pesa.
wametoka ibada, wanawaza akawa wameanguka sana ndani ya kanisa. Mwingine amejaribu ndio anaingia kwa Mungu Mtakatifu. Kazi ya Mungu Mtakatifu sio kuongea roga. Kazi ya Mungu Mtakatifu ni kubadilisha matendo ya watu. Lote si wa Kristo, tunateseka kwa sababu tunajaza watu huyu bado matendo yake yanabadilika. Wewe kama wewe ukibadilika, familia yako itabadilika, marafiki zako watabadilika, jamii itabadilika. Angalia baba kapa ameanza kazi saa 12, hujui kazi gani anaenda kufanya huyo mtu mpaka saa 12 ya jioni, mpaka saa sita ya jioni amepata hii pesa, amekata kupanda tatu ya elfu, anarudi na miguu, ameangusha pesa. Wakristo wanaona, wanaenda kwenye kuchi, tunapeleka Mungu wapi? Angalia jinsi jina ya Bwana Yesu imekuwa jina ya kuchezea. Amen. Amen. Turudi sawasawa na Yesu. Naongea na watu wote wananisikiliza. Mwizi ni nini? Mwizi kuchukua kitu sio ya kwako ni mwizi. Kwa tafsiri ukichukua kitu sio ya kwako umeiba. Sisi tutakwaje mtu ametoka ibada anaiba? Wanaona kabisa mtu anaenda wanapigana kwa ajili ya pesa zake. Upendo imeenda wapi? Biblia inasema na siku ya mwisho shetani atatoa upendo ndani ya watu. Watu watashika Biblia lakini Yesu hawezi tena kukaa ndani yao. Watu wakati leo wanashika Biblia, wanaohubiri, wanaimba, wanaenda maombi kila siku, lakini bado matendo yao yanabadilika. Leo hata watu Mungu anatesa hata serikali kila siku. Serikali inateseka. Unajua watu wanawaza kazi ya polisi kupokea tu shida. Siku mimi nilizo siku ile polisi nasema mimi hapa nimelinda nimelala wiki nzima bila polisi kuingia kwangu bila kupata shida. Umepelekea polisi pale kesi ya soda. Kuna hizo siku fulani. Wewe unakaa siku utapata shida ndani ya polisi. Baka. Serikali hata inateseka kwa sababu kuna watu bado wajaokoka. Watu wakiokoka hata wamejeleza tabaki wazi. Naongelea vitu viwili. Tofauti ya kuenda ibada na kuokoka. Ukiokoka Mungu atabadilisha matendo yako. Siku Paulo ameokoka, ameacha kuchinja watu, ameacha kuchukua vitu vya kwa nguvu, ameacha maisha ya uwai, amekuwa maisha ya upendo, maisha ya kufundisha vitu vizuri, eko kana kwa sawa sawa. Amen. Amen. Mtu anakuja naomba, ameweka simu kwenye kiti. Wanaomba. Huyu amefungua kama chamewa nisi. Amezima. Ale, ameingiza. Kiu, imeenda hapa kwenye maziwa. Ale, amekaa, ameendelea na ibada. Huyu amemaliza tu, amezima kwa wanatafuta. Anajua kabisa chakula mtendeza kushika maziwa wake, kutafuta simu. Huyu mwenye simu analia. Amen. Lakini mtamiba simu iko hapa. Muombaji ndani ya huduma, muyembaji, mchungaji. Anasema si mimi Mkristo anaiba simu. Huyu mtu anapiga simu, anasema simu yako imezima au imeibiwa au imeibiwa vibaya. Kwa sababu hizi mali ameweka, hata kupata mitandao ya mabila ya kweli, kwa simu yako imezima au ile hapana. Unaweza kupata mitandao tofauti, kwa sababu mali ameweka simu na kutatizo sana. Amen. Ukiokoka mambo tabaka. Mimi nashukuru Mungu sana. Tulikuwa na maombi hata ya siku ya Madina. Ilikuwa na watu wengi wamesahau kitu hapo. Lakini kila mtu amepata ya kwake. Amen. Mimi nasema kwa sababu sina, ameenda amekuja yule yule. Alikuta sinene pale pale kwenye kiti.
nikisema hivi wewe siku mbili mkutano unachelewa kuondoka, unataka kukaagua hapa, siku mtapiga na taombea hivi, itabaki historia ndani ya hii nchi ya Afrika. Naongea kama naongea hivi, akaanza kutembea popote, anaenda mpaka kwenye kulikulizi simu iko kwenye mimi huko kwa David Page kutaka hii ministry. Na wewe unajenga hivyo, anaanza kuongea mpaka anafika kumfundisha hapo. Yaombe Mungu kwa sababu sifa anaanza kuongea hivi, niko Tanzania kwa sababu nilisafiri kwa ajili ya kazi hii ndani ya nchi. Muda imefika, Mungu anataka wewe mtakatifu kwa ajili ya mtakatifu. Amen. Mtu mtakatifu imekaa ndani yake. Amen. Amen. Hauwezi tena kuishi matendo ya mwili. Kwa nini wamejenga? Amekula dawa kwa nguruwe ndani. Baada ya wiki ameona umekonda. Huyu amepata ukimwi. Ndiyo. Alikuwa mgeni tena hapa nikitani. Kwanza mara moja dawa. Huyu sio kitu kingine yuki. Huyu mtalo ni Mkristo. Mkristo ya jina ya mwili anatumika na shetani. Anaona unateseka, amesema huko chini alaanza. Hata kaza yake alikuwa ifanye yao mzima anateseka ili hata watoto wao. Siko naona uende ukae vizuri, unateka, unaishi maisha ya kula, amesema huyu naona kama anaenda kwa mganga kinyume. Iwezekani huyu, hii mchai naona kama ameingia kwa mawazo. Amen. Hakuna mtu anaweza kupenda kazi yako au maisha yako. Ukitaka kuishi, acha watu ishi na Mungu mtakatifu. Amen. Ishi Mungu mtakatifu. Mungu mtakatifu inatoa mtu na maisha ya mwili, inaingia mtu na maisha ya roho. Amen. Tuka na maisha ya mwili. Ukishatoka na maisha kweli, hata vipi utakuwa rahisi kwa ajili yako. Kwa sababu maisha huyu bado wanaishi. Jumbe la Biblia inasema na namba mbili, Roho Mtakatifu inaishi ndani ya mtu yoyote hii amepokea Yesu Kristo kama mfalme na mwokozi wa maisha yake. Utakipokea Yesu atatoka na maisha ya kwenu. Amevani kitu. Unaona hiyo mtu. Unaona kama anatembea na mume wake ndio anataka kufanya. Kila usitaje baya yule mume. Utakipokea hivi ni Mkristo. Umeona ndani ya huduma ndani ya Mkristo kila siku magogoro magogoro. Akija kugongana na huyu, huyu anaambia akisaidia huyu, huyu hawezi kuongea hivi. Wote wanatumika na shetani wa ajabu. Kama hapa nafukuza. Lazima tuishi upendo. Kitu inafanya sisi tuite wa Kristo ni upendo ya Yesu Kristo. Biblia inasema kama huwezi kupenda kuliko karibu na wewe, unaweza kupenda Yesu yaona? Eh? Yesu umesikia tu habari. Wewe nakupenda Yesu, nakupenda. Huyo anaonekana wewe karibu huwezi kupenda. Mimi nimeshaona kutaweka nyumbani kabisa. Amepika ugali. Anataka tu kula misiki yake. Rafiki amefika. Amefika basari. Ameingiza chini ya kitanda. Amekaa. Rafiki ondoka, rafiki aondoke. Mungu si mwema, alikuwa amesahau ndani ya nyumba wako na paka. Paka ameingia jikoni amesikia harufu, imehamisha chumbani. Paka anaingia, tunajua paka anaanza na mchiki kama kufanya nini. Anaangalia huko chini, anaona mifiduko miwili imekaa. Paka amesema hiki gani? Anakanyaga mbele kwa daga. Anakanyaga kitu gani? Ameweka mguu mmoja na daga moja ndo gani? Paka anakula taratibu. Mungu amesema hata amekataza watu, lakini hawezi kukataza paka. Mkristo kabisa amepokea mgeni. Lakini amepita ugali. Paka anakula, paka anakula, paka ameshiba, amemaliza, ameacha maji juu ya sahani na dagaa. Ametokea dirishani, ameenda. Sasa mgeni anaongea.
anafanya kila kitu, anamwambia mimi kwa jina la kiaje kabisa kwa jina kutoka. Kazi zangu ni nenda hapa kwa baba yeye Juma amesema nasaidie kukata hiyo mji. Mbona mtu ya Juma amesema napanda na kidogo kukata mkono ile sungua kitani. Amesema ile sisi tukusikia bwana, ni sijui muda gani atafanya huko. Ndio hata mkeka sasa anasikia kabisa kama kufukuzwa. Mgeni ameenda. Yaani kiongozi kama ameenda juu. Anarudi anaangalia maji ndani ya sari. Katika jina la Yesu Yesu gani anasema katika jina la Yesu. Yesu ndiye anamfundisha ukatezo kupewa chakula. Amen. Tumepoteza upendo. Ndio tunateseka. Amen. Yusufu alikuwa na Roho Mtakatifu. Alikuwa anaishi maisha ya kweli. Amekataa kuishi maisha ya kweli. Amesema vizuri. Amen. Naende matengenezaji ya teseka. Lakini siwezi kudanganya Mungu kupitia kupitia bosi yangu na tembea na mtu ya bosi yangu. Hata kama mtendeze kujua, lakini atapoteza nguvu iko ndani yangu. Watu wangapi wamechafuliwa kwa ajili ya maisha ya kweli? Ni watu wangapi wanateseka kwa sababu wameishi haki yao? Unaweza kudanganya pesa ya kazi, kudanganya watu, lakini huwezi kudanganya Mungu. Mtu yoyote anaweza kudanganya watu hata wewe. Kama ndani yako kuna Roho Mtakatifu, ataishia kama Anania na Safira. Hata wewe utafurahia. Mke wa Potifa alikuwa amefurahia miaka mitatu. Lakini baada ya miaka mitatu, Yusufu amekana na kufisha moyo wake. Nyumba yangu ilikuwa ya Yusufu. Hata hii nyumba ilikuwa atakupa nyumba, atakupa kile kingine nyumba ilikuwa sio ya kwao, ilikuwa ya serikali. Amepewa Yusufu. Na mwambie mtu mmoja ishi maisha ya utakatifu, itakusaidia. Ukiishi maisha ya utakatifu, itakupandisha. Amen. Amen. Mtu ameshapokea Yesu kama mfalme wa maisha yake, hawezi kuishi maisha ya kweli. Siku moja nilikuwa mbele Tunduma. Nimeona Mkristo anakuja na beti na nini moja bombe moja kama ya umeme hivi ya kufunga umeme. Imefanya mwisho kama kisu. Akipiga madumu ya watu amebani ni akipiga madumu ya watu ya magari. Amefupi ya mchele anaweka kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Anajaza hata kilo 20. Ndiye kazi yake. Mkristo kabisa. Anapeleka kuuza chuma pili ya baba wa sekeri ya baba ya ndani ya baba hadi mimi nimesema ali chuma tatu ndio tuna kazi ya wizi. Mungu anakuona. Amen. Mungu anakuona. Mwingine akienda dukani akisikia chapa anaenda dukani. Ishi ngapi? Ishi ya kama anakula na mtu mkali. Akimaliza anakula, anakula na kula na kula na kula na uliza maduka tatu. Akipiga nyumbani na kula lika moja maji analala siku inapita. Ah! Vitu unashika shika tu juu kwa magonjwa gani? Unaenda kugawa magonjwa na jamii. Mwingine umetoka choo, hujawasha hata mikono, unaenda kushika vipi? Amen. Mwingine akiona watu nyingi wananunua, anaagiza nipewe, anachukua baada ya kutoa, nimeshatoa pesa. Amesema hapana, hujatoa pesa sija. Anasema hapana, pesa zangu nimechukua. Hii binti anauza kwa kijana na usha anauza pale. Anafukuzwa kazi kwa sababu ya kutoa kuni. Lakini unajua kabisa na jeli yako ipo ya pewa pesa. Kuna basi mmoja mkwaje. Na ukiona mtu mmoja ukishapokea Yesu Kristo kama mfalme wa maisha yako, huwezi tena kuishi kazi ya mwili. Wewe Mkristo, askofu, bishop, nabii, apostle, evangelist, mwalimu, kwenye klebu unaenda kufanya nini? Unaniangalia tena. Na kuongea na wewe, kwenye klebu unaenda kufanya nini? Wamemwambia kwenye klebu inaitwa klebu gani?
Netflix ndio kwa mtakatifu kubali itaongoza na shetani. Wewe kama wewe inasimamisha kazi ya watu kufanya kazi ya Mungu. Huko Netflix unaenda kufanya nini? Leo Kristo waweze hata kuomba disciple. Nguvu zote wanamaliza kwenye baa, kwenye gezi, kwenye nightclub. Mungu atasimama na sisi. Amen. Namba 3. Roho Mtakatifu anakupa nguvu ya kuishi maisha ya Kristo. Maisha ya Mkristo sio maisha mtu anafanya kwa nguvu zake. Amen. Amen. Mimi ni Mkristo. Mimi ni Mkristo hapana. Maisha ya Mkristo yaonekana na tabia. Ukisoma Biblia huwezi kuona mahali Daudi alikuwa anasema na watu mimi ni Mkristo. Hamna. Huwezi kuona mahali Yusufu alikuwa anasema mimi ni Mkristo. Hamna. Matendo yao ndiyo yanawaambia watu wewe ni nani. Shadrach, Meshach, Abednego hakuna siku amesema mimi ni Mkristo. Lakini matendo yao imepeleka watu paka kutafuta Mungu wao. Ukitaka uinuliwe ndani ya maisha yako, ishi maisha ile ya Roho Mtakatifu. Inakupa nguvu ya kuishi maisha ya Kristo. Tutasoma Galatia 5:20. Familia inagawana kwa sababu upendo hauna tena ndani ya watu.
Uongo imesiti. Paka watu wanaanza kutengeneza vitu. Lakini Mungu anasema unajua mwisho. Ukiona unaishi maisha ya kweli, vitu inatengeneza na jinsi yako na jina lako. Piga magoti uombe, mwambie Mungu asante kwa sababu hata ndani ya maumivu na mimi kiona baki Mungu ya maisha. Ukiona watu wanaendelea kuongea sio kitu sahihi mbele yako, endelea kushukuru Mungu. Mtu ya kwanza, mauti ya kwanza, dunia imefanikiwa kwa sababu moja amefanikiwa, moja hajafanikiwa. Amen. Namwambia watu wote wanaisikiliza, kama huwezi kupenda ndugu zako, jinsi unanipenda wewe kama wewe, wewe huwezi kuona Mungu. Unapitisha moja ya kawaida tu. Hata Yesu hayuko ndani yako. Mtu ya kwanza amekufa duniani kwa sababu alikuwa anachukia maendeleo ya ndugu zake. Amen. Amen. Ukiona ndani ya familia watu wanaanza kugombana gombana, ukifuatilia ukiona kishetani ndani ya familia, huyu analala kwake, anakula kwake, huyu analala kwake, anakula kwake, huyu anaishi kwake, wanagombana nini kama sio shetani? Wewe kama Mkristo ishi maisha ya upendo. Biblia inasema hakuna kitu kinaweza kufinika milele. Kaina ameua Abel, alikuwa mwenyewe porini. Amen. Lakini siku Mungu mtu hakuna mtu alikuwepo, lakini Mungu alikuwa amemwona. Paka Mungu ameanza kuongea. Leo dunia mzima inajua ni Kaina alikuwa amefanyaje, ameua Abel. Popote Kaina alikuwa anaenda wanasema kienda kuua ndugu zake. Na hiyo watu walikuwa wanaona. Mtu yoyote anafanya vibaya ndani ya maisha yenu, hata familia yenu ya familia, Mungu atasimama kwa ajili yako. Wewe endelea kupenda, endelea kuishi maisha ya upendo. Shetani apendi maendeleo. Amen. Shetani apendi maendeleo. Shetani apendi watu wawili wakae pamoja. Amen. Shetani anaweza kupita ndani ya mtu, anaweza kupita kaka yako, dada yako, mke wako, mume wako, ndugu zako, rafiki zako. Shetani ni shetani tu. Lakini ukiweka upendo, atashinda. Biblia inasema lakini matunda ya kwanza ya Roho Mtakatifu ni nini? Upendo. Watu wanashindwa kupendana leo. Amen. Unaweza kuona hata mtoto amekuja kanisa, mara mwingine ametoka mbali na miguu ameteseka. Alikuwa hajakula, amevaa usiku sio sahihi. Amekuja tena sema nende ibada. Amekaa karibu na mtu yule mtu anaye kusema, hii ni mchawi. Amen. Yeye anawaza kimchawi na kana mkuu. Huyo anawaza kama hii mtoto mchawi anataka kusumbua maisha yangu, akisubiri kanisa. Amen. Upendo imeisha. Upendo imeisha. Ndivyo na kila siku matatizo. Kazi ya Roho Mtakatifu, mtu aliye na Roho Mtakatifu lazima aishi upendo. Amen. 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 Unajua ukiuliza misionari upendo ni kitu gani, ndani yaweza kutafsiri. Amen. Mara mwingine wewe unaishi maisha ya upendo hapa kwa sababu umezalia hapa, umekulia hapa, kila kitu hapa. Siku unaanza kutoka, utaingiza upendo ndani yako. Unaenda na mahali ujui mtu, mtakujui lakini mtakupokea na heshima vizuri, kila kitu anaweka sawa. Ukirudi unaanza kupenda watu. Turudishe upendo ndani yetu. Penda kaka yako, mama yako, baba yako, ndugu zako. Upende ndani ya kweli. Unajua familia ikipendana lazima ipate maendeleo.
Majibu zetu ya India kwa nini wanapata maendeleo sana? Kaka anaanzisha kampuni, anachukua mdogo wake anaweka sekretari, anachukua huyu anaweka mtu fulani, anachukua huyu, familia inabakiwa kwa sababu ni upendo. Akitaka kuanzisha kampuni, apendi mpigo nje ya familia kuweka kampuni. Amesema tutafute mtendaji wa familia, hata iko pesa ya mara moja hapana, atajipa kidogo kidogo lakini kampuni ibaki ndani ya familia. Amen. Lakini leo ukiona leo mtoto tajiri, baba analala na mama matope. Ukienda na nyumba mtoto, mtoto yuko na gari tano, baba yake anatembea na miguu. Amen. Kama nasema baba ndio mpande ya mama na baba. Anatembea na miguu. Mwingine na basketi. Mtoto anaangalia ukasubiri anasema anatembea na gari ya blue, ya nyekundu, ya nyeusi, ya njano, mwingine macho inatoa maji. Kama analia kwa sababu ya kuchagua bagaya na shimo. Lakini baba yake anatembea na miguu. Kila siku anakula pombe, anakula na hoteli nyingi, baba yake anakosea mocha. Amen. Ndugu zake anateseka. Turudishe upendo. Tukiishi upendo, hata kupokea watu itakuwa rahisi sana. Hata kubariki watu itakuwa rahisi sana. Hata maendeleo itakuwa rahisi sana. Amen. Amen. Mimi naamini watu sana. Napenda watu wa moyo. Ukiona mtu ametoka kabisa moyo wako, sasa amefanya tendo tofauti. Lakini namba moja ni upendo. Nataka kuendelea. Bale upendo endelee na Galati wa Galati 22 pale pale. Lakini tunda la Roho ni upendo. Furaha, amani, uvumilivu. Twende nayo ya pili. Baada ya upendo ni furaha. Uwezi unasema mimi niko na Roho Mtakatifu ndani yangu, uwezi kufurahia kwa kila maisha yako, uwezi kufurahia kwa kila maisha ya watu wengine. Ukiona mtabiba vizuri. Hichi na tu. Ya chini tagilika tu hapo. Mtu hapa kama watu ameingia leo huduma leo. Watu wapate wamekimbia hata sende ibada kwa ajili ya vitu kama hapo. Mtu amevaa nguo zake vizuri amekuja ibada anaingia tu. Ali kampuni ombea ya huduma imeanza. Hii mtu amekoa mtu mwili kidogo anaweza kufanya watu nguo ya watu minene minene hivi amevaa hivi. Hii nguo ya sisi kama sisi. Wamemwambia mtu kali hii nguo imeisha. Unataka watu nene. Hivi kununua hii ndiyo anafurahia kwa kana furahia maisha yake. Ukiona mtu hawezi kufurahia na maisha yake na maisha ya mwenzii, hii Yesu Kristo hayupo ndani yake. Amen. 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 Nasema furaha. Vizuri unalala unakula matembele. Unajua napenda matembele sana. Unakula matembele, unalala na furaha. Kio unalala, umekula nyama kuku. Ayo unalala na shida, unasutuka. Unasutuka siku. Tujua hata unapokuwa sababu gani? Furaha mna ndani yako. Ndio muone watu wengine, ukiangalia tu kutunona mdomo mbele. Ndio ameongea mambo ya watu, mpaka mdomo imesogea mbele. Hata anajaribu kumrudisha nyuma, mdomo inaenda tu hivi. Kwa sababu kila siku imeama mtakikana simama shingo vipi na yeye anafanya kisha hivi inaenda wapi? Kama anataka kupiga mtu kichwa. Amen. Tukiishi maisha Roho Mtakatifu ndani yako utakuwa maisha furaha. Hata unalala tu uko na 1500 moja tu unaishi maisha furaha. Huko na nguo miwili utaishi maisha furaha. Na mwambie mtu mmoja, namba moja ya maendeleo ndani ya maisha ni upendo. Namba mbili ni furaha. Ufurahi na kitu kiko mbele yako. Hata unauza matembele lisa kwa furaha. Hii kitu Mungu ameweka mbele yako. Amen. Hata unalala chini unalala kwa furaha ni kwako. Sio maisha yako zote, kuna siku Mungu atabadilisha kesho yako.
hata leo unateseka na vitu fulani fulani fulani, endelea kuishi maisha ya furaha kwa sababu Mungu sio Mungu ya watu, lakini Mungu ni Mungu ya nani? Ni wa watakatifu. E, Mungu ataendelea kuinua maisha yako. Leo furaha imeishi ndani ya maisha ya watu. Watu wanateseka. Amen. Hamna tena furaha. Hamna furaha. Watu wanateseka sana leo, furaha hamna tena ndani ya watu. Mtakiona wewe umevaa vizuri, umeona mtu amevaa vizuri na amekopa, yeye anazunua anapata pesa wapi? Sio kwake. Yeye jirani ameomba. Je, anaenda kununua nguo mpya ili apate wapi? Oh! Wewe kazi yako huyu huyu tu. Ukikana Mungu vizuri, Mungu atabadilisha maisha yako. Amen. Namwambia mtu mmoja, kama bado huwezi kufurahia na maisha yako, na maisha ya watu Mungu ameweka duniani, huwezi kuenda mbele. Tunateseka sana kwa sababu tumeacha Mungu mbali. Watu wapeni mafundisho kama hapa. Watu wanapenda pokea, alibarikiwe, alipokea. Hapana. Roho Mtakatifu kija ndani yako. Hata wewe mgonjwa utapona bila kuwekea mkono. Ukiwa na shida, shida zako Mungu atatembelea bila kuwekea mkono. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni nguvu, iko uwezo pia kila uwezo. Amen. Amen. Endelea. Amani. Tuende kizogo kidogo. Matunda ya onye amani. Uwe nasema ni mkulisi kwa nyo ina amani. Ame. Kumita katika ya ina amani. Una lala na amani. Una muka na amani. Una ishi na amani. Kwa sababu kumita katika imedia na amani. Mina mini Musa, ke muda imefika, Mungu anataka kuinuliwa, kuonekana na watu. Mwambie Roho Mtakatifu akurudishie amani. Kwa nini umepoteza amani? Kitu gani imetoa amani ndani ya maisha yako? Roho Mtakatifu inaleta amani. Amen. Amen. Inaleta amani kabisa. Baada ya amani, uvumilivu. Mungu amesema na kubariki moyo tu nabii itafanyika kesho kutwa. Nini mbinguni mwenyewe ongea na Mungu itafanyika nini? Mtu tu amesema mepriasi, amesema mtu ba kaka yako amesema ndakukopa hii wiki hawezi kuisha. Kabla tufike mwisho wa wiki, nitakutumia 1020. Hata Jumapili, amemwambia Jumapili, amesema kabla ya mwisho wa wiki. Kumbusha hata Jumamosi, Jumatatu. Habari yako kaka, unaendelea je? Kaka usiku umesahau? Amesema hapana. Usiku, kaka alikuwa anataka kaka kukumbusha. Jumanne asubuhi, kaka alikuwa anataka kusalimia tu. Mara kaka anasema hii dogo vipi? Jumatano kila dakika unaandika message. Huyu mtu umekaa naye miaka zote hakuna siku umeandika hivi kwa kile 20 tu kwa siku message inaingia 10. Paka kaka amesema nilikuwa na amani tu. Kwa kile siku nimekaa nimemwambia mtu nimepoteza amani. Mimi nilikuwa na mtu ameomba mimi pesa fulani. Sasa atakuambia. Mungu apeleke mahali alipo. Amen. Iko na vitu inapoteza usia amani. Paka ukifanya, amani kuhu. Saizi, ukitaka Mungu, afanye mambo makubwa ndani ya maisha yako. Ishi maisha nini? Ya uvumilivu. Amen. Ukivumilia, mambo itafunguka. Mimi Mungu amesema ataleta maelfu ya watu hapa. Niko bado na watu hapa, tuko singapi hapa. Tuko kidogo hapa leo. Naamini Mungu. Mungu anataka kuangalia sikia nabii ana uvumilivu ndani yake. Namwambia baba ndio sana mpaka imezidi. Mungu anacheki sasa. Siogope chochote.
kwa Mungu iko mpande wetu. Amen. Tuendelee. Utu wema ni kitu nzuri sana. Hii sisi lazima ibaki sinda tukae sina kitu ndani maisha yetu. Amen. Utu wema popote unaenda lazima upeleke sio utu wema. Amen. Amen. Utu wema ni fanana na amani, sawa? Au tofauti? Kufanya mambo mazuri kwa watu inafanana na amani. Sasa hizi kuna watu hawezi utu wema ndani yake. Ukiona mtu ndani yake utu wema hapana. Yesu Kristo yuko ndani yake. Amen. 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 Namwambia matunda ya Roho Mtakatifu inasukuma mtu ya kuishi utu wema. Atapeleka amani popote akiishi. E atafanya mambo mazuri ndani ya watu wote. Amen. Watu wengi sana wanateseka leo kwa sababu utu wema hamna. Kitu yeye apendi ndani anakupa na mtu. Chakula kiharibika nyumbani, yeye hawezi kula ndani anakupa. Jeu. Yeye amechemsha imepata moto. Mtoto ndiye kula. Yeye hawezi kula. Utaenda kwa shetani mchawi. Watu unashika Biblia unajaza shetani. Kaenda na sehemu ya moto. Watu vibaya sana. Amen. Utu wema ni kitu kizuri zaidi. Kitu wewe upendi. Usifanye usina watu wengine hamna. Kitu utakapopenda, ni Yesu atafanya ndani yako. Amen. Amen. Namba 3 tuendelee. Fadhili. Amen. Saidia wengine. Fadhili ni kitu kubwa sana. Mkristo ni mtu anaweza anasaidia si wa nani? Watu wengine. Sio wewe unapenda tu usaidiwe. Naomba nipe siku gani utatoa? Anajua nishake nikienda kwa mamisa saa 2 asubuhi natakuta bado hajakunywa chai. Natakunywa chai. Nikimaliza nikitoka nikizunguka. Ikifika saa 8 nataenda kwa Timo. Natakuta Timo anakula ugali. Yeye imaliza yake apiki. Amen. Ikifika saa 1 naenda kumaliza kwa mama Maria. Yeye anakula akitoka kazini, ni saa 1:00 ndiye anafika. Huyu mtu maisha yake tu hivi. Badilika. Amen. Fanya usi vizuri. Wewe usitoa. Saidia usi watu wengine. Sio unasubiri mtu usaidiwe. Amen. Wewe usio unafanyaje? Unasaidia watu. Moja ya matunda ya Roho Mtakatifu kusaidiana. Mimi niko na mtoto mdogo wangu napenda sana kitasa. Mdogo wangu wetu. Papa anaita ni mtoto wangu. Mdogo wangu napenda sana yule mdogo wangu. Hii mdogo wetu anaitwa mama ya nyumbani. Unaweza kuuliza mtu utafanya aitwa mama ya nyumbani. Anaweza ta alikuwa amepika chakula watu watano. Wageni wametokeza. Unajua sisi kama Wakristo mgeni atarifu. Sawa? Wageni wanakuja. Anakupa watu wote chakula yeye mwenyewe kama chakulikuwa dogo ya chakula. Huwezi sikujua kia chakula. Anakula tu maji au chai ameka. Lazima wewe mkubwa ugundue kabisa kile unachokula. Angalia upendo gani. Epi sio anafanya mara moja, mara mbili, mara tatu hapana. Anaweza kukaa kia chakula chakula mchana siku mpaka jioni. Afisa chakulikuwa dogo tumepokea wageni wengi, tumeimeisha, mimi nitakula jioni. Wewe utaweza. Wewe ndio unapika. Unatoa ndio umeona tu unapika kuku umeona tu nyama ya nyeupe unatoa naika pembeni. Umesema huyu ni ya kwangu. Unafinika vizuri, unaficha. Unakata ya kwako unaficha. Hii imebaki. Basi mkono imefanya hivi, sehemu nyingine ilikuwa imechoma kwenye moto, mwingine kama kutana kufa kesho ndio anakula, ndio anaanza kugawa na watu. Amen. Amen.
hawezi kusaidiwa. Tuishi maisha ya kugawa, ya kupokea, kutoa. Ukiishi na watu nyumbani, hata watoto ya mume wako, ya dada yako, ya kaka yako, familia ya mume wako, mke wako, waishi pamoja, mtakiingia, hawezi kujua kile mtametokea wapi. Anaona jinsi upendo inazunguka, jinsi watu wanaishi pamoja, wanagawana vitu. Amesema hapa hii familia kuna upendo. Hii familia mtoto mdogo nani hawezi kuheshima watu. Amen. Umepokea nani? Na ndugu zako amekaa kiti, mtoto anauliza, "Sema mara kiti yao." Sema mara kiti yao. Mtoto analia. Hii mtoto ameanza tabia mbaya. Atakuwa vibaya na maisha yake. Wewe kama mzazi lazima usimamishe hii tabia. Jinsi yeye amepewa, lazima afunje kupewa na watu wengine. Amen. Amen. Ndio unaona mtoto anaenda anaandika na nini yake, kalamu yake imebaki ndogo. Anaangalia mtu amina, ana shuleni anabadilisha na chukua mkufu ya ndugu zake. Mwizi. Wewe unaacha vitu madogo kama hapa. Hii mtoto anaanza kuiba pesa nyumbani, anaanza kuiba vitu, utateseka. Ukiona matokeo kidogo kidogo hivi, simamisha. Mwambie mtoto, "Hii tabia sipendi." Muonyesha mtoto kiita, "Pia mimi mama yako, mimi mzazi wako sipendi. Disi mimi natoa kwako, lazima ufunje kutoa sana watu wengine." Nilikuwa saluni jana, nimeenda kukata nywele, nimeona mtoto mmoja anakula pipi. Nimesema naomba pipi. Mtoto amekimbia kama dola sina. Sitaki! Ameenda pale nikupe. Nasema hii pipi ni mia tu. Mtoto hawezi kutoa. Sio mimi sikulala hata pipi, nilikuwa naangalia mtoto amekuja vizuri. Mimi mama yangu mtoto hapa anakimbia kutoa pipi, amesema hii mtoto anaenda kuvunja vitu hapa kwa ajili ya pipi yake, tu atoe chakula. Chakula atoe. Nasema amesema hata ya kwako ulikuwa umeacha hapa ameshika, hawezi tena kurudisha. Nasema hii mtoto ameharibika. Hii muda kurudisha hii mtoto na mtaa. Hapa nalo hapo unashinda. Anifika na miaka 12, 13, 18. Amen. Tuishi maisha ya ukumbali, ya upendo. Itasaidia sana. Tuendelee. Maisha ya mwaminifu. Wakristo mwaminifu hamna tena. Unamwambia kabisa Mkristo, "Nende dukani nunua kitu fulani." Umekupa elaki, amekuta amekupa kitu 80. Amenunua 80, lakini amesema ameenda na huko ametengeneza receipt, sio ya kiraia akakuja kawaida tu laki. Amesema, "Ah baba, huko mtandao ilikuwa inasumbua leo ni ni receipt." Mkristo anadanganya hata mtumishi wa Mungu. Kwa ajili ya ukula 20,000, 10,000, 5,000 itakusaidia na nini? Itaharibu tu maisha yako. Maisha mwaminifu hamna tena. Amen. Unapokea mtu nyumbani, anaiba hata maua anaweka kwenye begi anabeba. Unaonesha mtu mapicha, ameona picha amependa, anaiba bila wewe kupewa, anabeba. Ni mwizi kwa ajili ya picha 1,000 mbingu huwezi kuingia. Okoka. Ukiokoka, Mungu atabadilisha maisha yako. Amen. Watu wanapenda fakia. Anabarikiwa. Hapa hamna. Ukiishi maisha haki, Mungu atakuinua, Mungu atakubariki. Ukiishi maisha sio ya haki, utateseka. Umeanza kupokea moyo miaka ngapi, unaendelea kupokea ushoto, iko wapi kwa mapokezi? Mapokezi yako vitu umepokea iko wapi? Amen. Amen. Hii mwaka hawezi kuishi, utabarikiwa, utakuwa waziri. Hey, imeishi. Bado unaendelea na maisha yako ya zamani, kwa sababu maisha mbaya hujaishi. Yesu anabariki watu wa haki. Amen. Tuendelee. Mwisho. Hapa ni mwisho. Soma ya mwisho. Kuishi maisha ya mwaminifu. Ukiingia kwenye ndoa, heshimu ndoa zako.
uaminifu na Mungu epina watu kwa sababu uwezi kuona Mungu utaona Mungu kupitia watu. Amen. Watu waishi na kuishi maisha mwaminifu. Anaona dada yake anapika kwa jana wamesifia dada yake sana amepika vizuri. Dada yake ameama tu amechukua chumvi ameongeza na chakula. Wah! Amefinika. Amen. Amen. Baka dada yake anasema mimi bado nilikuwa sijaweka chumvi. Chumvi imezidi na shangaza na imeniwekea. Mungu yuko mwaminifu. Uwezi kusema mimi niwekea na Roho Mtakatifu kama ndani yako maisha mwaminifu hamna. Rudi na maisha mwaminifu. Kwenye unaona mtoto mdogo, hii mtoto wetu, hii wanakupa mtoto, hii mtoto anakupa mtu mzima anafanya, haitai mtoto usiku. Babangu wao wanapiga tena atakuweka kisu. Pia amesema na kukata kata na panga. Wanapigana kwa ajili ya mtoto. Amen. Ali nyumbani wanasema mtoto huko siku anakumbaka bibi. Paka babangu wanapigana kwa ajili yake. Tengeneza na Mungu. Kaa vizuri na Mungu, Mungu atakuinua. Tuishi maisha mwaminifu. Ukiishi maisha mwaminifu, itakuwa vizuri sana. Amen. Amen. Tusome wa 18, soma tu mstari wa kwanza tutaendelea kesho. Ili tuendelee. Wa 18. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu. Kwa mstari wa kwanza Biblia inasema hakuna tena hukumu katika watu wako nani ya Kristo Yesu. Ukishapokea Yesu Kristo kama mfalme maisha yako, kila kitu kilikuwa ina hukumu maisha yako Mungu anatoa. Hakuna tena hukumu inaweza kuhukumu maisha yako. Mimi hapa nilikuwa malaya, mimi hapa nilikuwa mwizi, mimi hapa nilikuwa hivi, mimi hapa nilikuwa nimefanya mtu fulani, kitu fulani. Mungu akishafuta dhambi zako, kitu kilikuwa inakuhukumu maisha yako, uwezi na kuona mbele. Kuanzia siku wewe ni mtakatifu, wewe umeanza kuishi maisha mtakatifu. Mstari ya pili. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru. Kwa sababu sheria ya mbingu huyu wewe umeingilia katika Roho Mtakatifu imekuacha nini? Umefunguliwa. Nani amesema kwamba umefungwa? Umeshapokea Roho Mtakatifu, unaenda mahali huko na pepo. Pepo imetoka wapi? Amen. Biblia inasema hakuna tena kamba inaweza kuzuia maendeleo ya mtu yoyote amepokea Yesu kama mfalme wa maisha yake. Huyu kamba inazuia maendeleo yako imetoka wapi? Kama unajua kweli umeshapokea Roho Mtakatifu ukienda mahali, mtumishi ameona mama naona huko na pepo moja, mwambie mtumishi mimi naona mbili kwako. Hey! Oh. This year ameona moja. Wapo ameona ngapi? Mbili. Ya kitafsiri wewe sio tafsiri. Amen. Amen. Tukiishi maisha imejaa na Roho Mtakatifu, mambo lazima ibadilike. Amen. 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 Tusome mstari ya 3. Soma 3. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile nilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili Mungu, kwa sababu ya mwili Mungu, kwa kumtuma mwanae pekee katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, ni kwa sababu ya dhambi, ni kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Nataka ujue kitu moja, Mungu ameshahukumu dhambi ilikuwa ndani ya mwili wako. Kama zamani ulikuwa unaishi maisha ya dhambi, leo huwezi tena kuendelea na
kukesha zambi kwa sababu Mungu ametoa zambi zako kupitia mwanae Yesu Kristo damu yake imekusafisha eh umeanza kuishi matendo ya huyu watu wamejana wao mtakatifu. Hapa ndio tumemaliza, hapa tutaendelea kesho. Tusome namba 4. So ni ibaki pale tutalala hapa. Amen. Namba 4. Roho Mtakatifu anatupa nguvu ya kumshuhudia Yesu Kristo. Mathayo 1:8. Matendo ya Mitume 1:8. Okay. Mungu awabariki sana. Roho Mtakatifu inakupa sisi nguvu ya kushuhudia nani? Eh? Ukiona mtu amesema ameokoka, anaficha Biblia. Hata watu walio tunakuja kanisani. Akiona marafiki zake wamekaa mbele akabana tunaona pa mbele anapita kanisani. Wewe lakini amesema ananunua voto. Eti alikimbia watu wamekaa pale. Anapita. Akikaa anaona watu rafiki yake wameanza. Amekuja dame ngapi? Kama mtu mara moja anaingia. Anaenda kukaa. Apende ataonekana huyu mtu bado hajaokoka. Amen. Matendo ya Mitume 1:8. Lakini mtapokea nguvu. Akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Lakini utapokea nguvu. Huyu nguvu inapeleka moja moja ndani yetu ya kukua washahidi, sio washahidi yao, washahidi ya Mungu. Anaanza kumwambia watu, kwa nini unaiba? Yesu anakupenda. Kwa nini unakaa nyumbani? Njoo ibada, Mungu anakupenda. Kwa nini unaendelea kuishi maisha kudanganya? Njoo, Yesu anakupenda. Acha hii maisha, acha kuuza mwili wako, acha kutesa watu. Yesu anakupenda sana. Ikiendelea hivi, Yesu atakuinuliwa, watu watabarikiwa. Amen. Ukiona mtu anashindwa kuongelea habari ya Yesu baada ya kuokoka. Amen. Ndio mwambie mtu mmoja ukoka. Amen. Hii siku moja nilikuwa nafundisha mafundisho. Askofu mmoja ameandikia akisema, baba, hii vitu ya chuo kikuu unafundisha watoto, unasema Biblia ya chuo kikuu na Biblia ya chuo ya chini hamna. Tunaendelea na Roho Mtakatifu. Amen. Kama watu wengine wako hapa, haina mdelele mkacho mwingine pesa hamna ya kama mwingine hicho ya Biblia. Lazima funzie vitu. Amen. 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 Popote utaenda, lazima watu wajue wewe ni Mkristo. Mwambie watu Yesu anakupenda. Mwambie watu njoo kwetu. Njoo ibada. Yesu anakupenda sana. Mungu anaweza kufungua maisha yako. Mungu anaweza kukupona. Yesu anaweza kubadilisha historia yako. Yesu anaweza kurudisha amani ndani yako. Amen. Inawezekana bado hujashuhudia Yesu, lakini siku Roho Mtakatifu kijana yako. Kila siku unaanza kuleta tamu tumoni. Unaenda kwa rafiki yako, hata ukiongea kwa rafiki yako njoo ta ibada. Yesu anaweza kukufungulia maisha. Mimi naamini Yesu anaweza kufanya. Amen. Mungu akipokea Roho Mtakatifu inakupa mtu nguvu ya kutoa ushuhuda ya Yesu Kristo. Amen. Wewe unaona kama mimi ni wapi? Hata wachawi zote nchi wamekaa pamoja. Wamefanya kila kitu wanaweza kufanya. Itafanya nini? Kwa sababu nguvu ya Roho Mtakatifu inatawala, inamaliza nguvu zako, ni nguvu juu. Inimeshikilia vizuri na Mungu. Nataka kumwambia mtu mmoja, muda imefika. Mungu anataka wapi ya nguvu. Mtu ya nguvu ni nani? Utaishi maisha ya hofu ya Mungu. Ni watu ya nguvu. Wasimame, waseme, waendelee kutembea maisha watakatifu. Ni Mungu aonekane kupitia wao, abadilishe historia ya ulimwengu. Wewe kama Mkristo, popote unaenda, unataka kuanza kutoa ushuhuda ya Yesu Kristo.
shuleni, kazini, biashara zako, familia, ndani ya basi. Mwambie hata mtu Yesu anakupenda. Yesu anaweza kutuliza hali yako. Yesu anaweza kusaidia. Mwambie mtu siku moja Yesu akirudi, atakukuta wapi? Peleka habari ya Yesu. Yesu atakuinua. Amen. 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 Namba 5. Roho Mtakatifu ana nguvu zaidi ya nguvu zote. Ni kweli? Eh? Aise Roho Mtakatifu ana nguvu zaidi ya nguvu zote. Kwa nini classic ya kuka kidogo inapiga kelele? Ukiona kipaka moto moto moto. Amen. Amen. Mmoja ni mwaeke ilikuwa na mapanya mengi sana. Mapanya wanatembea mengi sana. Amen. Ali. Mapanya wanaingia kiona mapanya. Katika kanisa. Anakamata. Oh. Ali anaenda kanisani kwao. Nabii au kamesema wachawi wametoka mpande wa baba yako. Ndiye anakufuatilia. Eh? Kweli? Sasa kama sema wachawi wametoka mpande wa baba, wanaumina tu wanaona tu mabibi na baba. Wameomba, wamefanya kila kitu. Siku moja mimi na nini nimefanyaje? Nimepata habari nimeenda. Nimefika tu hivi. Nimeangalia nime nimwambia mama njoo, nimeona kesho tatizo ya nyumba. Nimesema baba hata mchungaji alikuwa hapa ameona. Amesema nasema mimi sio mtu anaongea na furaha ya watu. Mimi naongea Roho Mtakatifu. Tokae hapa. Nasema mama wewe ni mchafu sana. Hii baba baba pale wanafuata mababa harufu ya mababa mafuku mifupa ya makuku ya magombe, na vitu nafuta futa ndio wanafuata. Hakuna kwa hapa ina usumbufu. Oh familia baba ndiye machawi. Ndiye familia baba yako ndiye kwa na mama yangu kio mwingine kwa naenda kuchukua watu ndani mifupa hapa nyumbani. Hii ni mifupa ya wewe mwenyewe ulikuwa unakula unamaliza unatupa hapa hapa. Bapale wamezaliwa hapa hapa. Wanakula hapa, wanazaa hapa. Wako pale wanazaa siku kwa mwaka wiki anazaa mara ngapi? Wanazaa sana hiyo watu zaidi hata watu. Wewe mwenye nyumba unazaa mara kwa miaka miwili mara moja. Yeye mgeni na mwaka wanazaa 30 hata 40. Alipi nyumba anunue chakula kila kitu anaendelea huko. Nimemwambia mama hapa sio mambo ya maombi. Weka usafi, weka dawa, kila kitu kinarudi sawa. Ameweka usafi nyumbani, ameteki nyumbani, ameweka vitu sawa, mifuo. Pata leo kuna tena pale. Amen. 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 Mimi siku moja nimeona pale, pale hapo ofisi anatembea. Ah! Nimesema mifataji mapale wanatembea kaiti lakini ameingia na fataji. Eti kwa siku moja mtoto anipole siku usiku tu gani? Ameingiza ndani ya sofa ametafuta kupata japani. Hii harufu tu imeita pale. Pale. Amen. Ali nakuja pale sema katika jina la Yesu naweka moto wewe nguvu ya mapanya. Wewe unaona shetani ameomba pale. Ameomba na Mungu shetani ameomba kitu. Amen. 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 Watu wapeni mwambie kama hayo. Tutasoma Yohana ya kwanza 4:1. Wapenzi, msiamini kila roho. Msiamini kila roho. Bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu. Kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Subiri na tuende pale. Usiamini kila roho. Kwa sababu wanadia uongo wametokea sana duniani. Hii kitu inasumbua watu sana. Na tafsiri ya Biblia. Amen. Tuko na nabii kama nabii. Tuko na nabii anapeleka ujumbe ya Mungu. Biblia ikiongelea manabii ya uongo wanakuja na muda ya mwisho. Biblia inasema watu wengi sana watakuja na Biblia na muda ya mwisho itakuwa sio ya kwangu. Kwa sababu kisoma kukifuatilia tunaona kwamba sofia wao wapo, waposti wa wao wapo, wachungaji wao wapo, wanadia wao wapo, wabariki wapo, yao kweli si wapo. Ukiona kitu ya uongo tafuta kwa mtindo yake. Amen. Ukiona kama nguo nimevaa wamesema huyu pirati,
hiki kuchifanyaje ipo. Amen. Upiracha wewe hauwezi kutengeneza piracha kama ujinga hamna. Kwa nini wewe kama Mkristo unatafuta piracha? Unapata muda ya kutafuta piracha. Ukweli ni kwa ajili ya matakatifu. Amen. Jaribu kila roho. Mimi Mungu nimesema kuanzia sasa watu wote wanaanza kukula mkula matembele bila kupika watabarikiwa. Unaenda unakula matembele bila kupika. Kwenye Biblia kwa watu. Yesu alifanya kitu hapo. Amen. Mungu amesema kuanzia sasa nikiingia kanisani kila watu wapige magoti. Ali watu wapige magoti na ndiye anatembea. Kwenye Biblia iko wapi hata Yesu mwenyewe hivi kilikuwa inafanyika? Amen. Ukiona vitu hata kwenye Biblia ilikuwa hakuna inaanza kufanyika. Isiyo Yesu. Mtaweza kupiga magoti kwa ajili ya Mungu vitu Mungu amefanya kwa ajili yake. Yeye kama yeye binafsi. Lakini sio shati mtumishi wa Mungu mtameweka. Amen. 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 Au peni. Mungu anasema mama, Mungu anasema. Hii pepo nimeona pepo ndani ya TV za kuweka TV chini. Ipeleke ofisini, tutaombea ofisini. Ifike ofisini, pesa. Hii TV iko na pepo kikuli nyumbaniza pepo itakusumbua, ache baki hapa. TV ikiingia kanisani, pepo itaenda wapi? Ndio sisi kanisa tunaishi na pepo. Biblia inasema kama iko na kitu inasumbua maisha yako, yito mtumishi wa Mungu, prophet nabii au apostle au mtume, atoe hii pepo akuachie vitu zako. Watu wangapi wameibiwa? Mimi na mimi mwenye mtu waje kubwa sana. Nimetoa vitu nyingi sana na Mungu kisikia paka akili yako itapitilizwa. Pene endelea kutoa. Amen. Amen. Lakini usitoe kwa sababu unataka kukopesha. Toa kwa sababu unapenda. Mimi Mungu nasema mimi nasema ukiendelea kulala hapo unakufa. Utaendelea nyumbani na kama ile ya kufa. Atakufa kesho kwa sababu umekuja kutoa. Mtanivaa cheni. Umeangalia tu cheni ya gold. Weka tena, weka tena. Nyota. Nyota hii inaenda kutepeteza, kutekeleza. Jumapili mama nabii anafaa. Nguvu ya nyoka imeenda wapi? Inachagua watu. Au nyoka ametoka na familia ya nabii. Amen. Tengeneza na Mungu. Amen. Napenda utoaji sana kwa sababu utoaji iko ndani ya nani? Watu wanatoa vizuri wanabarikiwa. Lakini nakataa mwizi. Usikubali kuibiwa. Amen. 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 Mstari ya pili. Katika hii ni mwamjua roho wa Mungu. Kila roho ikiriyo kwamba Yesu ni Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu. Na tatu. Na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndio roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaje. Ukisikia kila roho hiyo hawezi kutamka jina Yesu. Tunataka kuombea mafuta, tunataka kuombea maji. Leo sio tukanyaga maji au kanyaga mafuta. Yesu pia bakitamba. Hii inainua jina la vitu hii mpiki Kristo. Biblia inasema nguvu ya Mungu, nguvu ya Yesu iko ndani ya jina lake. Amen. Amen. Yesu anataka kupona mtu, anaenda kununua mafuta, anatuma mtumishi nene dukani ya baba mtu fulani, udonee mafuta, uuze kanisani. Yesu mfanyi biashara. Yesu amepiga watu fimbo ndani ya kanisani, ndani ya hekalu kwa ajili ya kuuza. Leo kazi ya Mungu imekoma mahali ya kuuza vitu. Kitambaa ya upako inauza, mafuta inauza, maji inauza, na maji hayawezo wewe na mwezi unalipa 3000, 1000, 100, 800 unalipa kwa mwezi, unauzia watu 1000. Pako unapata zaidi ya serikali. Siku stira yake ingia kanisa huduma, unaanza kusema amezidisha. Wewe mwenza kanisa tunachukua kwa ajili ya kuuza vitu. Hapa ni mahali ya kuabudu Mungu. Amen. Amen. Amen.
Amen. Amen. Amen. Muda imefika. Baba ya mtakatifu anataka kuinuliwa. Amen. Kazi ya Mungu sio kuuza. Njoo kuimba. Lakini njoo kuhubiri kweli milioni 3. Amen. Amen. Njoo kuombea mtumishi na Mungu chumbani. Mimi natembea kama watu wawili na taxi na mimi mwenyewe 50. Unauza nini? Uliza hii mtu anauza nini? Huyu vitu anauza amenunua wapi? Amen. Amen. Unaendelea mstari ya 4:5. Mstari ya 4 unaanza na hii. Na sasa imekwisha kuwapo duniani. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu. Nani? Biblia inataka kusema watoto wadogo ndio wanafanana na Mungu, lakini wakubwa wanafanana na dunia. Maana yake gani? Mtu anataka kuishi maisha ile jana wa mtakatifu, namba moja, lazima huyu mtu afanyaje? Ajae na Mungu mtakatifu, aishi kama mtoto. Mtoto kama yuko hapa anajua mtanizidi na kufi ni baba yangu, mzazi yangu. Amen. Mtanizidi na pesa ni mzazi yangu. Mtu amezidi na vitu ni mzazi yangu. Mtu anapika mzuri mama yangu. Mtu amezidi na pesa ni baba yangu. Hii mtoto. Sisi ukitaka Yesu Kristo atembelee maisha yako, ishi kama mtoto ndani ya kazi ya Mungu. Unasema mbele yako hakuna mtu mwingine. Wewe baba ndio umezidi na nguvu, umezidi na neema, umezidi na kila kitu. Amen. Mimi naamini sana kimaisha ya mtu mmoja itabadilika. Amen. Nataka tusimame. Funga tu macho yako. Tuko na dakika mbili. Dakika kadhaa. Nataka uende kuomba mbele ya Mungu. Mwambie Yesu. Hii mwambi mafundisho umesikia leo hapa ipate ya uzima na maisha ndani ya maisha yako. Amen. Amen. Anza kuomba katika jina la Yesu Kristo. Yesu, mimi natazama ni wewe tu. Aleluya. Sente mana sotto me, mamma. Ricanta ya baba, seke.